konde boya akiwa yuko na mchumba wake, ndio anavyo wanaingia mchumba wake ambaye ni mzungu. Mwana hizi mwali matatu kusa. Mwana hizi tuwebe machache kusa na show ya Mtwara ya Ibra. Machacha muna hizi kusia hata na show tu ya usiku ya Ibra. Utakuwepo Mtwara? Hivyo ndivyo muna hizi anaondoka uwanja huu wa Nyerere, na amegoma kabisa kuongea na waandishi wa habari, lakini unaona ameongozana na mpenzi wake au mchumba wake.